Nikimalizia, nimeona watu wengine wanaenda na spidi ambayo sisi tulitumia. Watagonga mwamba. Tumekuwa kwa serikali ya Jubilee, tukapigia kura na sera zake, tukitarajia maisha ibadilike. Na mimi sikusikia wakati tunatengeneza manifesto ya Jubilee kwamba kati ya vitu ambavyo tutapatia watu ni wheelbarrow. Sikusikia ndani ya ajenda yetu sisi ndani ya Jubilee. Na pili, kiongozi yeyote ambaye anajipiga kifua na kusifu umaskini ni kiongozi wa kupotosha. Umko ndani ya serikali kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 unakuja unatuambia vijana hawana kazi, wanahitaji wheelbarrow. Sasa kama mimi niko ndani ya bunge hii, mumenipa pesa nimeleta basi 7 kwa milioni 100 peke yake na nakarabati mashule zote, mbona sijakuja kulalamika? Na nilipenda Uhuru aliposema juzi. Na nitazungumza. Mbona wakati mnakimbia wewe unavuruta mwingine nyuma? Ukiona imeshindikana, kusanye. Na ndani ya Jubilee hii mimi nataka kusema Murale na Tuju, wale watu ambao wako na vyeo ndani ya serikali na ndani ya chama ambao wanahujumu kazi ya rais, ni wakati wao wa kufunganya virago, wapatie rais nafasi ya kutafuta watu wengine wapya ambao wanaweza kufanya kazi na yeye, waweze kutimiza matatizo na malengo ya wananchi. Nishasema sijasema? Na unajua mimi sina kiwewe. Mimi nilikuwa hapa 2013 hapa nikawaeleza Uhuru wakiungana na Ruto ya baba yake yatazama. Nikaja hapa juzi mimi nikawaeleza jinsi ninavyoiona hii BBI, jinsi inavyoleta wa viongozi. Na mimi nimeona Matiangi venye anakuja, anakuja mzuri. Unajua mimi naweza pima eh? Unajua mimi naweza pima. Mimi naweza pima hata Matiangi kwa miaka 5 ijayo 10. Unajua mimi nimesomea siasa, hakuna kazi nyingine mimi nimesomea. Watu wengine hapo wamesomea walimu, wengine wamesomea mawakili kama Eugene anaweza kuniadvise kwa wakili. Lakini kwa usiasa mimi hiyo ni kazi yangu. Naweza pima nani hata anaweza kuwa rais. Hata nimeanza kuona. Na yangu sipigi ramli, mimi naona tu hivi. Na nitachukua mchanga baada ya referendum. Ni mwage hivi. Nione upepo inasukuma mchanga upande gani. Na hiyo barabara ndio mimi nitaelekea. Niendelee ama nisiendelee? Inabamba ama ibambi? Bana kuja hapa Rift Valley, waziri mimi nataka kukuomba na utoe kauli leo. Hapa Rift Valley kuna viongozi wanazunguka Kenya mzima. Wanasema sisi tunataka Wakenya pamoja, tuongee sauti moja, tunataka kuzungumzia matatizo ya wananchi, hatutaki ukabila. Lakini wakikuja Rift Valley hapa, wanakuja kuambia watu fulani Rift Valley, wale watu wa watu ungi, tutanyorosha hawa. Hiyo siasa ya kututisha ilikwisha. Tulibebana na nyinyi 2013, nikakula vumbi. Na nikakuwa mjeuri. Hata tangu nitoke huko mimi ni hizi nimekuwa mtu mzuri. Siku hizi hata naona naongea tu starehe taratibu, naleta boli, naleta boli, ikifika 18 nainua juu, natupa nyuma, naachia fulani kama huyu, ananiletea tire na hapo, ananipatia na changanya. Sasa hivi ninaleta Matiangi. Simpatie makofi Matiangi basi tu. Alafu mnakuja mnataka kututisha. Venye mtu mwingine anazunguka Kenya hii anasema yeye alichaguliwa na hana haki ya kuzungumza, hata sisi na kinabuseki na Governor Tolgos, sauti yetu lazima isikike Rift Valley bila kutisha. Na yeyote ambaye ana maoni tofauti, na mimi nataka kushukuru my MCS wa Kericho na Bomet, walipiga kura sawa sawa na wakapiga BBI. Wewe unapinga BBI na ni mradi wa serikali. Na wewe mwenyewe uko ndani ya serikali. Na serikali ni wewe. Na Uhuru ndio serikali. Na wewe unajiita serikali.
Hiyo kipindi tukakata, tutafunga hivi karibuni. Nimemaliza yangu. Mimi najua mnataka niseme, lakini sipitishi hapo. Waziri yuko hapa na mimi leo. Lakini mazee watu wangu, mshikilie uzito. Wenye tunakuja mazee, tunakuja na nguvu pao sana. Nikicheki baba, wenye tunakuja na ureso. Kuna venye. Itakuwa balaa kwa wazito fulani. Asante, mimi naita deputy governor wetu. Alafu ataita Tolgos. Alafu kipindi iendelee.